Utata umeibuka upya katika chuo kikuu cha mjini Eldoret, huku hatma ya zaidi ya wanafunzi 500 wa chuo hicho wanaotarajiwa kufuzu juma lijalo ikisalia kwenye njia panda. Wanafunzi hao wanasema hawawezi kueleza sababu ya kukosa kwao kwenye orodha ya mahafali, huku ikisemekana baadhi wamekosa matokeo yao ya mitihani. Usimamizi wa chuo hicho hata hivyo unasema wanafunzi hao hawana budi ila kusubiri sherehe ijayo ya kufuzu. Madai ya wahadhiri kutotoa au kuchelewesha alama za wanafunzi kwa kutolipwa mishahara na marupurupu yao huibuka mara nyingi katika chuo hicho. Kwamba chuo hiki kina sheria kwamba orodha ya kwanza inatolewa, ya pili na ya tatu. Mimi ukiniangalia sasa hivi hata kwenye simu yangu nikifungua nina matokeo yote. Mwaka wa kwanza niko sawa, mwaka wa pili niko sawa, mwaka wa tatu niko sawa, mwaka wa nne niko sawa, na karo nilikamilisha kitambo zaidi. We are pleading with even the CS Professor Magoha that please come for our rescue. We've been here, this is our seventh year, to study a four-year course in Moi University. Yes.